ile mashamba ya serikali, mahali tunataka kujenga manyumba, kuna watu wameenda kutengeneza titles ya ukora. Kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevambia shamba ya serikali, wamekwama pale, waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu, kwa sababu tunataka kuondoa slums na tunataka kila mwananchi aishi mahali pana heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ile nyumba inalipiwa saa hii shilingi 20,000, tunataka kuleta chini mpaka shilingi 5,000-6,000, na hiyo nyumba unaweza kulipa mortgage baada ya miaka 15-20, nyumba inakuwa yako. Tunaelewana jameni? So bwana wa matangi na county government, mupange maneno vile tulikubaliana. Regional commissioner, wale watu wote wamekalia shamba ya serikali mahali tunataka kufanya affordable housing, watoke mara moja. Na nyinyi vijana mujipange, kwa sababu hizo nyumba 10,000 tunaanzisha December. Ile nilikuja kuanzisha pale Ruiru, saa hii imefika 50%, na nilikuja kuanzisha miezi 3 iliyopita. Hii 10,000 tunakuja kuanzisha hapa Kiambu. Nyinyi vijana wa Kiambu mkuwe tayari, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana karibu 20,000 kuanzia December wa kujenga hizo manyumba. Nyinyi vijana wa Kiambu mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Ikihitajika watu ya plumbing mtakuja? Wale electricians watakuweko? Na wale masons watakuweko? Na wafanyikazi wale wengine wote mtakuweko? Hiyo ndio mpango yetu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Tumekubaliana? Vile vile huyu korori ambaye ni mjumbe wenu, tumekubaliana ya kwamba kila ward hapa Gatundu North na kila ward katika kila constituency Kiambu na Kenya, tumekubaliana kila ward lazima iwe na ICT hub, mahali tutaweka kompyuta 300-400. Vijana hawa tuwafutishe mambo ya kompyuta na tuwapangie ajira katika digital ecosystem. Vijana muko kufundishwa mambo ya kompyuta ama mtashindwa? Vina kompyuta itawashinda? Sio lazima ukuwe na degree, hata ukiwa na masomo ya form 4 inatosha. Sijui tunasema.